Aprende o Johnny Cash. Aprende. Marafiki wengi watu wafungwe stage. Marafiki wa Musa wamesema wanataka kusaidia Musa, au sio? Mwana Musa nakadana, nataka stage kuwe safi. Manake marafiki wa Musa wako na yeye, na wamesema wako pale katika the Golden Circle, pamoja na hawa, pamoja na wale. Thank you for supporting Musa nakadana. Hey, wani makofi kwako wewe mwenyewe. Ite, Mwana Musa nakadana. Musa, kuja mbele.